bahati za bongo. Katika mitandao ya kijamii kuna kuaga na challenge ambazo mtu yoyote anaweza kushiriki, awe maarufu ama awe mtu wa kawaida. Sasa katika mtandao wa Instagram, challenge kubwa kwa sasa hivi ni bottle cap challenge, ambayo mtu yoyote anaweza kushiriki, awe mwanamichezo, mwanamitindo, mwigizaji ama mtu wa kawaida, ambayo ili kushiriki kwake unatakiwa kufungua mfuniko wa chupa kwa kutumia mguu na kuipost hiyo video kupitia page yako ya Instagram ukiweka na hashtag ya bottle cap challenge. Sasa mwanamuziki kutokea Bongo, Harmonize aka Konde Boy kutokea Wasafi, amejaribu hiki kitu na tazama kitu ambacho kimemkuta.